Chitap calling Gina Moon, it is Ta is to wait, it's a gat cooking kibber tan of oing, Nabalogo Yucho, Ole Kagama, Minister, in Minister North and Abalogo Yuga, and most of Natit and about Cassari, Eliud Owalo, Gulitan, the 2 weeks regali tap, Emoni, Nabogir Gulagan, your chicken, big up, Emmy, the Simoy, sick, meeting one, all in one, Corey Tagang and Baganim, Baroin, the Natit and Abagan your chicken, big up, Emoni, Logo Yuga, Bonoret, not about most of Natit and about Cassari, Agoraki, Church, and Amit Natit and about Astoya. Awalo in Casatanicalum that it was in about Dola Machinani in Comastanot and about up Tingle, Comastanot and about Tinderate. Kinyoru Amosrim or going dab, Lugo Yondani. Ungalali and Taptangale, Nimita got nothing at tooting about Tidrit and counting about Nandi, the Gangolum that to turn about Dola Machinani, Coma Minister about Information, Communication and Digital Economy, Coletenda Seregalita to turn about Gorogole, Canorbiga Bemo, Nissimo Shekavali and Mitangon, Negale, Wendinita got Taret Seregali, and Gaitina Tabashonic, Piga Bemani, Kevashimusong Nateta Casari. Serikali Pia in the Anzisham Pango Yaku Tangeneza Simu Yabena Fu. Ili kila mtu awe na simu ile inaitwa smartphone ambayo unaweza ukiwa na internet sasa unaweza pata huduma ya serikali kutoka ile platform inaitwa eCitizen. Hatutakuwa na haja tena ya kuenda kwa maafisi za serikali kupata huduma. Hapana. Uhusiano kati yako na serikali itakuwa kupitia njia ya simu. Kata soa logo mwagole, sheta busong na tetap kasarego indigo style na metaba soya, missing going by tina gapsregali. Maneno ya hongo, ambayo maafisa wanaitisha wanaikuwa wanaiti, hiyo tutakomesha. Kasa memba ina bako ndenga tenga tuting na batinire, Honorable Julius Meli, kesita suguli na ota, kinete ganeti kiba tibet, rewal koek suguli na o, neginete bi kakopaba isheta musong na tetap kasari. Make this institution our regional training center for ICT in this western part of Kenya. So that we always have a conference of digital jobs every year at Aptengele here. Engasarata kubarbaba yini, Magdalene Chepkembo neganyor paroinda neba konet kaya go papaishe tamusong nete tap kasari, enjor neta baishonik negochine dola ya, koweng mai ta president neba mani Dr. William Ruto, engbe tu shekegi kopata yegi ngo Ruto aji Aptengele. Kenya unahitaji ni kukua na skill. Kukua na skill, kukua na expertise, ndio uweze kufanya hii job. Na awitaji university degree. Arbota ndini ninyan TV kongetege Taptengelei, engo ningetenga tutik nebo tindire tenkaunti nebo nandi kaini nyugo Amos. Serem.